Niko hapa na mlumbi tunatondoa utondozi. Sasa ikiwa wewe umeniambia jambo mimi nikalikubali katika mazungumzo yetu na kuwa naitikia marhaba. Kwa marhaba ni kukubali. Ehe. Nje na ilivyozoeleka kwamba ni salamu, ni maamkizi. Lakini pia kama mimi nazungumza wewe unataka unikatishe mimi katika kuzungumza, alafu wewe uzungumze unaniambia bwana naomba kuchachawiza bwana. Sasa mimi nakwambia ah sawa unaweza kuchachawiza, alafu unaingilia katikati unasema unachotaka kusema. Ama unaongea kati mimi naongea na baa acha kuchachawiza bwana. Sijakupa nafasi. Niache nimalizie. Unaona? Kuchachawiza. Lakini ukitaka kuingia katikati unasema bwana naomba kuchachawiza. Na ukikuta mtu ametabasamu lile tabasamu ukalipenda. Eh? Ama bidada hivi kama ni mkeo nani ametabasamu pale na tabasamu lile likakufurahisha. Lile ni tabasamu taanusi. Maana kwamba taanusi tabasamu la kupendeza. Halafu ukikuta mtu anacheka kweli kweli mpaka sauti inakauka na mabega yake kuyatikisa hivi. Huyo anacheka na kuterema. Kucheka na kuterema. Si mchezo. Na ukikuta mtu amewekwa kikaangoni sawa sawa, jasho linamtoka jasho dogodogo hivi kama ana hofu kama ana shaka, lile jasho jembamba lile sawa sawa, lile tunaliita ni jasho jekejeke. Ni jasho jekejeke, yani kijasho jembamba kile kinachuruzika. Lile linaita jasho jekejeke. Aha. Kwa hiyo lazima tukuze ulumbi bwana. Tukuze ulumbi, na ukimkuta mtu ana furaha, yuko katika hali ya furaha, hana shida yoyote, yule yuko katika hali ya mtimbwiriko. Kama vile ana pati hivi. Niko na mlumbi, nipe tano basi. Wabadu wakatabahu fakera, na yuka huku nikiweseka kuenda wazimu. Na paka wakati mwingine.